Mimi. Assalamualaikum. Salam. Naona shamba shamba mimi nyama nyama. Ah, si nyama. Pampa za dadangu mdogo mkunyu sasa. Yaani nyinyi watoto nyinyi baada ya mshi moto azima wa dharau. Mwangalie bicho tozopia marabini za bombolulu. Salamu alaikum Sheikh Shafani. Alaikum salam, vipi? Hali. Alhamdulillah. Mzuri sana. Alhamdulillah. Nyama hizi? Hizi nyama tunapeleka pakangu hapo wakali. Najua na njaa sana. Hapo leo nisikia takbir bwana, mwidini leo. Miezi mitatu ijayo. Time zone getting a million, I'm half asleep, I'm getting a call from Australia. Two tall but get to steppers, the band all hostile. But if it weren't for the trappers. Ngoja niweke.
Mwanzo.
Naam. Naweza kupata nzikojolee mtu mfuateni baba. Ndugu kikojozi. Naweza pata tashizi kujolea mwanangu. Walai. Ungeanza kutoa twendeni mwanangu. Awo dogo. Kama nguo zangu yanunulia mpe, kama nguo zangu yanakojolea nunulia mpe. Ndeni huyo tukamwangalie. Ah, ndugu mimi nilijua huyo. Ana tulikuwa hata tualika tena. Kuanzia leo ukojoa siachi kuiba siachi na ndo nimeanza kazi ole wao mwingine dada deki namalizia issue. Sijui kakangu ampata ngapi huko shule. Lakini najua sasa ameenda surura huko. Masomo haya. Kuja kile. Wewe kaka, ndio. Shetani. Ya Mungu na kama hivi basi simjui. Wajua mimi kaka mimi ni mgeni katika mtu hata ninakuja juzi. Asante. Karibu kaka. I'm a rude boy, and everywhere I go, it's a good boy. Hot boy, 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 cool boy. Been doing this, I know you like my hook boy. Good boy, I'm a rude boy, and everywhere I go, it's a good boy. Hot boy, boy, town, I ain't cool boy. Been doing this, I know you like my hook boy. Good boy, I'm a rude boy, and everywhere I go, it's a good boy.
I'm not shida kaka. Me. Why you no kaka? I'm not shida. You wanna know the reason why I've been sneezing? My neck is on frost, now but I'm freezing. Let me cough for no reason. I got more drip than a whole rainy season. Spitting on birds like I just got a prison. Eyes on the prize and I got a clear visual. Top of my game because you right now. Motherfucker, you're the fam in the dark to my top. I'm going to go to the house. Salamu alaikum, Sheikh Afani. Alaikum salam, vipi? Ali. Alhamdulillah. Nzuri sana. Alhamdulillah. Nyama hizi? Hizi nyama tunapeleka pakangu hapo wakali. Najua na njaa sana. Hapo leo nisikia takbir mwanangu, hivi leo. Miezi mitatu ijayo. Yako. Mimi kama baba yenu, yani kadri miaka inavyozidi kusonga ndo ninavyozidi kuzeeka. Paka ninamiamvu. Sasa ngoja nianze na huyu mwanangu mdogo. Mwana wapenda kuonani in future. Baba, tutakuameka ni. Lako nishamaja. Nani? Meka ni lako nishamaja. Subhana la astaghfirullah. Yani mimi naharibu pesa zangu. Wewe unataka kuwa meka ni. Useme unataka kuwa mwendesha bodaboda kwa nyumba mbinguni. Ajuki nisha bodaboda kwa nyumba mbinguni kwa malaika. Ngoja mtaka kuwa ngapi? Hakuta pesa ngapi? Milioni 7 na nusu. Wacha. Ule mbele nda alipata scholarship wakenda zake chino mpata?
China simbali mwanangu. Ah, China simbali. China pako pite Pacific Ocean, Indian Ocean, upite Madagascar, upite Bamburi mwisho, ndo fike China. Sikuizi mambo yamerahisishwa. Kaka njo. Eti kaka, mina bradangu wako tashindana hapa. Eti China mbali. Ata, China sio mbali. Kila siku kuna mchina pale hajapata kazi ni kwetu na kibeskeli chake pa. Kwani kuna tatizo? Hamna ubaya. Dali mzee mwenzangu mkuja. Kuangalia nini hapo? Bibia wewe unakunifanyia. Unaona muonesha. Njoo kisiko nakwambia. Jagana angalia hata kama amenivua nguo, angalia sana. Mimi sana nitakuonesha njia. Mimi ndo nitakuonesha njia. Sasa ndo geni. Geni ni mwenyeji huyu na kakaangu. Ah, sio kweli dawa. Kisiko nakwambia. Kaangu anaonesha njia. Kama unaonesha njia mwenzako. Au sio. Oh, nenda mwanangu nenda. Kaka mfanyie huyo kaka. Mwanzo kwa shati, fua shati. Mfanyie huyo. Oa, kata maumbo basi, kata maumbo. Kata mauno, kalio kondogo. Kata mauno. Eni mtoto, mwaka mtaulisha mdo kibahe. Mtoto mgeni katika mtao. Geni, ya? Kama chini. Kama chini. Chini. Tabia sisi ndo wenye kusema. Unajua kavani. Unajua kavani katika mtao. Mimi ndo kusema. Umta mzima nitambua mimi. Hakuna lolote. Kwanza vua shati. Vua shati. Vua. Mimi ndo kusema baba wote watoto wananiheshimu. Kwanza nitaliuza marikiti, nitaliuza marikiti. Vua shati. Vua shati. Vua vua. Baba mimi ndo kusema. Mimi ndo kupigia nani? Dali mzee mwenzangu mkuja. Kuangalia nini hapo? Bibia wewe unakunifanyia. Unaona muonesha. Njoo kisiko nakwambia. Jagana angalia hata kama amenivua nguo, angalia sana. Mimi sana nitakuonesha njia. Mimi ndo nitakuonesha njia. Sasa ndo geni. Geni ni mwenyeji huyu na kakaangu. Ah, sio kweli dawa. Kisiko nakwambia. Kaangu anaonesha njia. Kama unashangaa mwenzako. Au sio. Oh, nenda mwanangu nenda. Kaka mfanyie huyo kaka. Mwanzo kwa shati, fua shati. Mfanyie huyo. Oa, kata mauno basi. Kata mauno, angalia hapo ndugu. Kata mauno. Jamaa, mimi naweza kujaza kila mtu jamaa. Ah, muamini jamaa. Onyeshe basi. Ushaamini sasa. Unapisha tena. Unapisha tena. Ni sasa yeye. Adogo kwa uchawi dogo. Uchawi.